Amchizela kutoa bomu hapa sasa hivi. Amana, yani chuta uta amana hii ya sane. Kiyakicha ya sane. Eh. Bwana mchizela tuwa bomu lake. Na kwa wao sio illegal au sio? Kwa wao machizi kwamba wao sio illegal. Swala la kutoa bomu ni fresh yani. Kama una mind kwa muhatabe, isawa na mapukupuku. Isawa na mapukupuku. Ewa. Kwa hiyo nakati mseza na hiyo ndio na mimi titi. Kwa hiyo jamaa wanataka kutoa bomu hapa. Mimi na nataka dosea hapo bomu niko Kima kosa na kitu ambacho na kitu ambacho watengeneza hapo ni moto au sio bwana moto oko oko ela oda oko cheke maya sana na kama nakumbuka yo cheke maya sana ela oda oko yo cheke maya sana cheke maya sana cheke maya sana uchu abawa ilio kopata ta masala kata kimakwa katana saana akachana saana atakwa ato hani Ya hama kwa kwa kete ila chua ayasan kompata sama salak ayasan ki inadit akwa ti azana ya itibi anana iname he na otana itidi akwa ti azana ba ya kaga kaka ota aka o ya kaya chi iyo kwa o kaka yo chi iyo kwa o Kwa aya kwa bawa kwa uta achia kwa ikani ya kaya zaza moto kwa ikata kwa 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 Oh, there. So we see a man, so it's a tupu uhe, yeah, but... He's a tupu uhe. Bayam. Bwana machizo na washa moto hapa kati. Au sio bwana? Yaani kitu na kwa ni kitu OG mzee. Mzee na dawa yake fresh na moto ushatengenezwa hapo kama unavyoona. Bwana kwete, okoa bado kwa ubi mkise. Nuke se otam takatif gas oko uta ela haman kama naelewa mwanangu kumbe tasielewi machizi kwa hiyo hapo una dongele tu la moto yani hapo kaina baba kwa bitabu kwa pa ako oya uso baba kwa ako hako za nyinyi mtuone kwa konde boy afuta tuna konde boy ila tacha I I can't. By P2IB, it's like that. By P2IB, I buy P2IB. 2IB, Nikama is a quota ubi, docho ubi, napidly ubi. Asa, Ota Chita, Lufeco. How go you on a cool pekiaway? Never got a jaribu too. Quema abam. You don't want to be on moving young. Chua e ba pa an he ma so chua na pa an nuku la ka si ni se abi ta pa na ta ta ya ta ya akwa be ta ana ko te itu ai
Kwa hiyo mimi natengeneza moto pia na mimi.